And this time that I want to tell you at ucio ni uira wonekanite mweshi amini kwa roho zao at kahawa imerudi pahali ilikuwa. Lakini kuna unduma ingine tulileta zamani ambayo chairman wa Egania aliongea sana hapa. Ile inaitwa Cherry and Vance Revolving Fund. Hiyo tena ni unduma ingine president alipeana ambayo ni ya kusaidia mkulima wa kahawa apate loan ya gharama ya chini ukitumia kahawa yako kama security. Wakati umepeleka kahawa yako kwa factory, unaweza kuomba hiyo pesa uende utumie kwa mambo yako ukingoja hiyo kahawa iuzwe. Na hiyo pesa pia iko kwa New KPCU, na kuna wale wanaomba kama society ya Egania. Na hiyo pesa ukiomba unalipa na 3%. 3% kumaanisha nini? Ni kumaanisha ukiomba shilingi 100 utarundisha shilingi 100 na nini? Na shilingi 3. Kiomba 100, ukilipa unalipa na shilingi 100 na shilingi 3. Ni kama kupewa pesa bure, unaambiwa enda utumie urudishi. Na hiyo pesa imekaa kwa benki kwa sababu wa muombi. Najua society ya Egania inaomba. Najua factory ya Ngewa. Zitgewa. Sasa mimi nimepeana wiki mbili. Wiki mbili officials wa sign hizo form, wakulima waombe pesa. Society ile haita sign. Ile haita sign. Mimi nitakuja huko baada ya wiki mbili. Ni notice nimepeana. Kama hiyo pesa, I will come there and resolve the society. Wakulima wachaguane tena, wachague mtu yule atawakubalia kuchukua pesa. Hiyo mimi nimetuma county commissioner na machifu wake, wanajua society pale siko. Itana mkutano huko. Maofisho wasaini hizo form, wale wanataka wakulima wapate pesa. Mimi mtapata hiyo habari within 2 weeks, wale wamesign. Hawa sitafuatana nao. Wale hawaja sign tutafanya mkutano mwingine hapo ya kuvunja hiyo kamati na wakulima wachaguane upya kwa hiyo kamati. Wewe ndio umesimama katikati hapa. Umekuwa mbaria. Serikali inataka kufikisha unduma kwa mwananchi, wewe unafungia. Sasa utafanya nini? Wakati hiyo unduma ilipeanwa, nikaita officials wa society zenu zote. Nikawaeleza. Hata nikawalipia transport. Kama vile nataka kulipia nyinyi leo. Nikawalipia transport, nikawaeleza, nikawaambia waje wawaandikishe nyinyi muweze kuomba hiyo pesa. Waliandikisha nini? Hiyo pesa sio lazima upeleke kahawa yako kwa New KPCU ndio uombe pesa. Naweza kupeleka mahali ingine, lakini lazima usign ya kwamba hiyo pesa kahawa ikiuzwa, hiyo pesa itakatwa. Ikiwa popote pale umepeleka. Tunaelewana? Sio lazima iwe New KPCU. Hiyo ndio unduma nimeleta siku ya leo. Tutaenda tutengeneze kadi kama hii. Kama ile ya bank. Hii unaona nimeshika hivi. Kila mkulima atapatiwa kadi yake. Na fertilizer na mandawa italetwa hapo kwa society yako. Na wewe utatumia hii kadi kununua. Utakuwa unaenda hapo kwa factory yako, kwa society yako, una swipe ama unabonyesha hii kadi. Unalipa 60%, serikali inakulipia 40%. Tunaelewana? Na wasi wale wamesimamia, tafadhali chukueni hiyo amri kwa njia ya juu, kwa sababu tutakuja kufanya hivyo tumesema. Tutafanya. Si hata KTDA nilirisobu wakileta shinda. Sasa hata kahawa sasa tumefika hapa. Niliwasi wafanye wasaidie wakulima, wakataa kusikiliza. Sasa na nini, nawasi wiki mbili tafadhali fanya hiyo kazi, tuende pamoja mbele. Sawa sawa. Mambo kuhusu rutumba ataoge atafanya awesaro ndio mkulima
yule apate masao kutokana na rutuba ile ambao serikali inalipia kiwango cha 40 kwa 100. Kwa hivyo leo hii tumefurahia ile kasi serikali hasa wizara ya kilimo inafanyia wakulima. Jambo la pili ni kuwa wale ambao wanaweza kuwa visigiti kati ya mkulima na usaidizi ule wa serikali akae kado, ndio mkulima wa kahawa na serikali wasiliane ipasavyo, ndio mkulima apate masao yake kulingana na kazi anayofanyia kule mashambani.